Umesema hapa hapa lazima? Hapa lazima ulale na? Lazima ulale na kisu ama rungu. Uko na rungu hapa? Ah, mtu anaweza kutokezea tu siku. Ah, tuko na rungu. Okay. So kai na hapa ndio ni avoid your light. So kisu ni ya protection eh? Ai, hapa unaweza shukia tu siku hata na. Kwa sababu hiyo. Yes. Okay, so hebu niambie story yako mama. What happened? Why are you here? What I was in 2020, I had nini, I was given the presidential award nini, but ni vile walichuja watu kwa ofisi, so I was among the five that were left in the office. As the presidential office? No. Nation. So vile tuliachwa, hiyo kazi ikanisumbua, yani unaona watu wakikufa hiyo time ya COVID. So ndo nikabaki kwa ofisi and then I was diagnosed with depression. So what are you specialized in? What did you like? Health. Health. Can you just explain? Oh, I was a health reporter. You're a health reporter. Based on my history, babangu pia ni clinical officer. So that was my knowledge. Nili understand vile babangu anafanya kazi hata mimi nikajifundisha hapo. Yes. So I was a health reporter. Ile time ya COVID hata nani nilikuwa na nitanga mtahi. Kagwe. Nasibo. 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 Yeah, that's what I specialized in and then after I was diagnosed with kuna siku tu nilikaa hivi kwa office na nikasema eh, mimi nataka tu kukufa. Ndio nikaadmitiwa Chiromolin Hospital. Ndio nikaanza kupatiwa antidepressants. Nikaenda mara ya kwanza, nikaenda mara ya pili, mara ya tatu ndo nikasema nika quit kazi. So you were working as a health officer, as a health writer. Health writer. And what really led you here? Like, why did you decide to come here? So tell me about your education history. My education history. I went to State House Primary. About you went to State House Primary. And then after that, I went to Mary Hill. Ile time in Mary Hill. Right now, kuna sijui how many national schools. That time, kuna only 16 national schools. I performed well. I went to Mary Hill, and then I was called to Keele University kwa UK. Babangu akasema, ni expensive. So when I got a scholarship ya kumsaidia kidogo, not full scholarship. Ya kukusaidia ama kusaidia baba? No, partial scholarship. Ndiyo akakubali, nikaenda University of Central Missouri. Nikasema broadcast and communication and broadcast journalism. So you came back with all this knowledge after 4 years, 5 years? No, I went there for 3 years. When I came back, nikakam nikaanza internship at MediaMax. So vinye lilianza tu internship after 2 weeks, they were like, we see your intern. Nikapatiwa job. Hapo ndo nikaanza kazi MediaMax. Then I went to Standard. Then I went to, I've never in my life applied for a job. Nile tu mtu anaona tu kazi yangu ananiita. Hold on. Go. Yeah, so I'm saying I've never applied for a job in my life. So you've been lucky. Internships and then you get a job. Yes. At a nation liliambua. Kuja kesho asubuhi, me I think I'm going for an interview. Nimejiprepare. Nimekuja na makaratasi. Naambua ndio hii desk yako. So, how was the experience nation? Nini exactly ilichangia wewe kutoka nation? Nation ilikuwa ni depression. For you. At Standard, nilitoka Standard juu nilikuwa na mimba na sikuwa naweza, walikuwa wananipa pesa kidogo ndio nikatoka. So venye nilitoka Nation, I was more than happy and I was paid more than everyone. I was being paid 100,000 plus. So in 2021, then in 2020, 20. Then you got a COVID, job ya COVID as a health. At that time, unajua hiyo time ya COVID, everyone was dying. Hiyo time mtoto wangu alikuwa ananikimbilia namwambia lazima sijui nifanye nini, ni sanitize kabla nishike, na yeye understand. She was like, what, 3 years at that time? So mtoto wa 3 years unajaribu kumexplain kuna disease inaitwa COVID, ni kujispray kwanza ndio umhug. Yeye hataki, anataka kuhagiwa kwanza. So I think in 20 vulnerability sahi ako na baba yake. I was almost asking where is he now? Ana wako na baba yake.
How is the feeling kukaa bila yeye? Nyuma sana. Because babake, nikimpata babake hakuwa active. In fact, babake alimjua tuko barabara. There was lining'ang'ana, mpaka tukaishi Kilimani. So vinya alikuwa ameenda ku cover story. He's a very famous person, I don't want to mention. He's a journalist? Yes. Very famous. Sasa vinya alitokeleza hivi kwa barabara, mtoto amemgandia, anashangaa. Yeye anamjua, ameona pictures, but anashangaa ni aje huyu mtoto amenigandia. Hapo ndo waka build relationship. So sasa hii ako na yeye. Mbona hakukusupport time uingie kwa media wewe? Because now you are think like you could feel that things were going the wrong way, and you already depression ishaanza kuingia. And as a man, I think kuna ile feeling tunakuanga nayo yeah. According to his understanding, I don't know, ni kama ni kitu ya yani depression bado watu wajuangili nini. Yeye anaona ni kama nimechekele some type of disease. What do you think the child is doing now? She's very fine. Goes to Makini school. Oh, it's a she. Yeah, she goes to Makini school. She's in grade 2. She's fine. You see? But ile mapenzi ya mama haiko. That is what hurts me. I'm sure kuna mali anakaanga hivyo anasema kwa mama yangu. She's very fine. She eats well, she sleeps well, she goes to school well. But hiyo yote bila mapenzi ya mama, I think ina muuma. Na pia mimi ningekuwa the same thing if I don't have my mother with me. Afadhali nikae na mamangu ni kule very kuliko I eat pizza, I eat whatever. What hurts you the most in life? The fact that siko na mtoto wangu, that hurts me. That's the only thing that hurts you the most. That hurts me the most. How is life kwa streets? What's the most challenging thing? What's the difference between siku yenye ulikuja na now that umezoeana na streets? Now, the fact is, ono huyu masha venye nakaa naye anaweza ni treat venye nataka juu nafikiria I have nothing. That was hard. Yeye ndio mzee wako sasa. At least ningekuwa na option, naweza toka na niende kani nimeendaga, but naona kani ananiprovidenga kila kitu, so na ni treat venye nataka. That's not fine. What do you miss the most? Independence. Ile, you can just decide unamka unaenda hivi unaenda hivi. You decide to go to Karen Mall, you decide that that lack of independence because you don't have financial stability, so mtu anakutreat venye nataka and so be. Na pia wewe huwezi jitreat venye ungetaka. You have to rely on someone. How much do you get around the streets? Kazi nakonga Monday na Friday. Ni kazi gani? Monday na kazi, sorry. Kazi ya kwenda kuchimba. Kuchimba yoku ni kutaka maplago, machuma. Ndiyo kuje tena upini. So from journalism to doing street recycling. But again, from that nini nimelearn vitu mingi. Unaweza toa takataka yako na unajua hau unaishi. Unaweza toa? Unaweza toa takataka yako nipatie. I will know how you live. Unakulanga ugali, unakulanga githeri. Oh, so nikikupea takataka yangu ya nyumba, unajua vizuri venye naishi. Najua venye unaishi. Unaweza niringia hapa lakini ndajua venye unaishi. So unaweza kuja kuchukua takataka kwangu. But then deep inside wewe kama mwenye amekuja ku inaitwaje umetaji kuchimba. Wewe kama mwenye amekuja kuchimba tayari you know. I know how my life is. Kwa nyumba. You know this guy is sick. Kujifanya. Umseni mgonjwa. Yes. Kama kuna mali tunaendanga natoa adult diapers, unajua kwa kuna mlimavu. Yani, there are very different things you can tell from just takataka. How are you health-wise? I'm fine. I'm a bit, nime lose weight. You know, kumuka vini kukuna melona. Yes. Other than that, I'm fine. I thank God. Shashikuwa na pneumonia. Vanga tukuta tuwile, nilijifunge. Hii environment, you can't tell me that uyeshikuwa na pneumonia. Imagine sishikuwa na pneumonia. How long have you been here? Lakini, what happened, ni ukiwa mgonjwa itabidi uende. Usi? Ile usi. Kuna usi tunalanga. I had to lie. Nitwa swap. Nitwa? Swap. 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 Usi inajita swap? Iyo ni ya
udanganye ndio provide you health care ni street workers. Oh, lazima udanganye ndio provide health care street workers. Mm-hmm. Okay. So unaenda unasema hey, mimi ni unasema wewe ni malaya, mnakulana mara ngapi nini? So hata kama mjakulana lazima tuseme mmekulana. So kama tunaenda mashamba shakada mimi ni gay. Ndio upatiwe hiyo kadi sasa uko unaenda unapata ni free kila kitu dawa nini nini. Na hiyo uta access hapa kwa level 4 e government nini hospital uta access hapo ni easy kupata hapo kila kitu. Haiko hapa Kibera. Iko hapa Kipera. Olympic yani. Hapa karibu na Equity. Hapa tu kuti. Okay. Ungepewa chance kwa hii life. A second slight chance. Hawa ni wa Kenya. If someone would give you a second slight chance because una kama mrembo. I can already see through the smile. If one person will give you a slight opportunity, what would you do with it? Which one would you want to? I wouldn't want to, but the one thing mimi najua ni kuandika. Nazaandika kata mimi nimelala. That is what I want. Nitudi ndo nipo. Niko able to provide mtoto wangu. Nataka na mtoto wangu mimi tulikuanga. So you want to go back to your normal life. How long do you think it can take you to go back to normal? Maybe 2-3 months. Once I finish therapy. Yes. How long can you stay away from drugs? If you decide that you now you want to stay away from drugs, how long do you think that even a man you can manage? I can manage that. So you'll like someone to take you out of here? Yes. Someone can just come and take you out of here and then you're sure you'll survive for the 3 months? You promise? Even my friend was here the other day. Yes. Okay. But I can survive for 3 months. Unaona hata ni ukirudi utapata ni kwa brown na nimeona. Tamani I wish manzi ningekuona before. Do you have any picture yako before? Hold on. We can just pause it. Okay, hold on.